2017 ndani ya Tokyo. Na jema moja likuwa kieza kuongea na swim na fikiri ni asubuhi. Kuna taratiba likuwa kieza kupewa. Akisema kwamba aircraft inakuja saa 3. Kwa hilo nalitambua. Kelele ndege ikae nampigia kelele kwa hiyo alichukua kieza kuambia alikuwa asikii. Kaona mambo gani kipuuzi. Jamaa wanamuita Rio. Ni musika kwanza katika mashine, kadandia usafiri wa gari. Katiza zake daraja lile la Nyerere kuweza kuelekea airport. Sikigamboni jamani au. Mapema tu. Ilibidi kuweza kufika airport. Kuna mtu anataka kuweza kupokea na mtu anataka kuweza kulindwa sana. Tena kwa umakini wale juu. Sababu ni most wanted, mtu anaweza kutafutwa vibaya na sababu haijulikani nini. Kwa hiyo kama askari polisi wa Japani walikuwa wanataka kuweza kumpokea. Alikutana mtaalamu anamuita huyu ni mkubwa wake wa kazi. Alimwambia yeye anataka kuweza kufika kwa wakati. Wakati helikopta na nyendo inashuka kumshusha mtu huyo sasa ambaye anatakiwa kuweza kumwekea ulinzi wa kutosha, tujijue jina lake ni nani. Lakini asemekane mtu muhimu sana, ni hatari. Kitendo anashuka kwanza, kila mmoja alishangaa maana si mtu wa kawaida. Ana noma wala kokolo, sura yake hakutaka iweze kuonekana sana, iko na upipiji usi. Cheki mambo haya. Haya sasa, kicheche ni Mkorea. Yupo ndani ya Tokyo, Japani. Kilichomleta huku nini atufahamu. Lakini kuna polisi wa Kijapani wako hapo kwa sababu kuweza kumpokea. Wanamuita Song Sion. Song Sion. Hello. Ni shida nyingine hii. Kimwangalia mrembo sana tu. Lakini wewe afai. Sisi ni polisi wa Japani. Huyu tuache sisi. Mwekeni makini wale juu, anaitwa Song Sion. Ndio jina analoweza kulitumia, Song Sion. Anataka kuweza kuwekea ulinzi wa kutosha. Wakampakia kwenye gari. Sasa naye anakijua Kikorea. Tilisi onge naye. Wewe Korean? Au Mchina? Vipi jamangu, Kikorea unajua kiongea, kambere yondesha gari. Sasa huyu mtu anamatazo gani? Unafahamu kitu? Sijui kitu bwana. Bose alituambia kwamba sisi tuhakikishe kwamba tunafikisha kituo cha polisi salama salimini. Ili swala nafanya ni mara ya mwisho, sintarudia tena. Ni mwenye pia sihitaji kufanya ili, lakini utafanyaje? Ana maana kubwa, labda uende kwa upande wetu. Nini maana yake? Wewe tukapoteza maisha yetu kama tukiweza kupiga hatua ambayo ni tofauti. Hey wewe. Ha? Oya. Kutoa kondene. Haongei neno lolote, sijui vipi huyu. Upozi. Kuna jam wa traffic, sasa inakuwaje? Historia. Pita highway. Hakutaka kusubiri jamu, kapita njia nyingine. Barabara kubwa. Sasa wakati unasonga mbele kupita katika irodi. Nafikiri ilikuwa ni makosa makubwa mno. Asubuhi onda kanipigia simu. Kuna lote leza kutokea? Hambia pana leso makubaliano makubwa. Vitu vya jamu mara chuma. Hey bwana. Gari inapoteza mwelekeo. Inaonekana eneo hili kuna bonge la sniper. Nani maisha yake anawindwa na ni kwa sababu gani? Tari mkula anapoteza maisha. Rio alishangaa. Kuna nini? Ibwana. Bado zinazidi kulia. Inabidi kuweza kuendesha gari zigizage kutokuweza kuweka katika target ya kuweza kumaliza maisha yake. Yuko na Song Sion. Gari ilipoteza mwelekeo na kwenda chini.
hapo sasa. Hii ndo final life. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu. Rie kabili kuweza kufungua mlango wa gari kama askari wa polisi. Kujua ni nani anaweza kushambulia anatokea wapi. Kabili kwenda kujipanga upya. Uyo song shioni kwa wapi? Bona ana pressure. Kapanda juu ya gari kabisa. Ebu wana. Za chiki matusi ya ukicheche. Alivotupa jiche mbele. Alijua snipe kwa wapi. Furisasi na kuja. Hii hapa. Chiki mambo. Chuma hii hapa. Kaikataa. Kama vile ataki. Aligundua naishambulia kwa wapi. Sasa cheki mziki. Bye bye. Ninoma. Speed ya hatari. Na kuenda kule kule. Atamjua ni nane naeza kushambulia. Kibu. Rie nabili kuweza kufata moto hapo nyuma. Tabado jeza kumfamu vema zaidi ukijana. Ni mkorea. Wanamuita Song Shioni. Ya nafatulia wapi panapoweza kushambulia. Ni uwea nashambulia natokia wapi. Koso nyingine. Ala uku. Mchaka mchaka. Sniper hiyo limuona kombali. Kombali ilifanikiwa kuweza kumuona sniper. Kwanini Song Shioni maisha yake yanawindwa? Kwanini amekuja kuweza kabizishwa kwenye mikono ya askari polisi wa Kijapani? Uwezo gani alikuwa nao? Alikuwa nani kabla ya hapa? Tutafahamu yote. Zama ndani ya jengo watu wako busy na biashara zao kwa sababu sniper alikuwa akiweza kushambulia, alikuwa ameweza kufunga silence weapon. Yaani kiwemba sauti, risasi natoka haina sauti. Huko ndani watu wengine hawajui nini kinachoweza kuendelea kwa busy na mambo yao. Song Shion. Kumbe jamani genius wa hatari. Yeye akajitambulisha kama polisi. Si mzembe hata kidogo. Song Shion alimwangalia binti akaangalia macho yake, aligundua huyu ndio sniper alikuwa akiweza kumshambulia. Alitambua vema zaidi tu. Kwa mbali pia aliweza kumuona. Kuna vazi alikuwa ameweza kuvaa t-shirt ya blue. Ndio hii. Alimtonya Rio kwamba bunduki itakopo maeneo haya. Kapointi kwa kidole ambapo M16 itakwepo. Bunduki iloshambulia imefichwa maeneo haya. Kule alikuta kwenye boxi. Wewe musika yuko mbali. Ni huyu mama. Simsembe. Song Shioni. Ha. Kiasi fulani yuko poa. Lionekana kuzidio. Hii kazi ni ya Rio. Hapo lazima ukae mama. Mkale anajiamini sana. Akachomoa bangili ya serikali. Ziba kumpiga pingu. Niangalizie mpambano huu kati ya gaidi na polisi. Rio. Tulia wewe. Ewa kike tu. Chapa moja. Kamlaza. Kabla hajamnasa kuweza kupata kweli binti, alikuwa na kidonge, alikibuia kile kidonge. Kumbe ni cha sumu. Kwa hiyo anakufa, ushahidi hakuna kwamba alikuwa akiweza kushambulia katumwa kazi na nani. Hey! What? Where? Hao ndo ma professional mzee. Kuliko akamatwa akiwa hai, ni bora kufa. Washajitoa mwanga. Nini kinachoweza kuendelea hapa? Rio anajiuliza bila kupata majibu. Kini baada ya muda kuna mtu anaonekana kuweza kufika hapa. Polisi ni adui. Oya. Honda-san. Mkubwa wake wa kazi. Imekuwa ni vizuri sana kuweza kuona kwa salama. Shikashi. Busso na ukulimonde na. Hii tumeza kutumia nafikiri ni zawadi kwa upande wetu. Yaani Song Shioni ndio zawadi ya pekee aliweza kutumia. Anasema hayupo mwenyewe. Unamaanisha nini? Ima nansta. Namaanisha aliweza kushambulia hapa. Hayupo mwenyewe. Yupo mtu mwingine tofauti na huyu hapa. Isia tundivo zilivyoweza kumtuma atembea kaa shoga fulani Song Shioni. Kasha gundua kwamba
sniper si moja. Watu waliweza kutumwa kazi kwa sababu ya kuhitaji kuweza kufanya ile tukio. Hayupo mmoja, yupo sniper mwingine. Wakachukulia ni jambo la kawaida kutokuweza kumwamini Song Sion, sababu bado hamfahamu kiundani zaidi, bali kutumwa kwao wanasema kwamba ametumwa kama zawadi. Walitoka nje kwa sababu ya kupanga mipango kuweza kuelekea moja kwa moja kituo cha polisi. Samdo kwanza dogo anatua tu Japani. Anakutana kizaza kama hicho. Kweli kwa upande pili kuna sniper mwingine na tayari kashaweza kumweka target Song Sion. Anahitaji kumaliza maisha yake kabisa. Ndio anataka kupuli trigger. Kuna gari inakuja na kuweza kuzuia ile tukio. Kati ya Song Sion anazama kwenye gari na anachukuliwa. Huyu mtu sura yake hatujaweza kuonyesha lakini anaonekana na maski. Na ni mtu ambaye anawinda maisha ya Song Sion kwamba ni lazima afe. Song Sion must die. USC popote pale lazima afe. Nini kichoweza kutokea kwa Kuriko? Croc. Ya ni sawa kwa sababu tayari hatari ilikopo katika akili yake atakuwa ameshaweza kuisafisha. Lakini huyu mtu ni nani? Dila. Huyo ni freshman wetu yani. Mtu safi. Itabidi tuweze kumwekea makini kwa sasa. Kwamba tutakuwa naye? Lakini sina wazo lolote kwamba ni nini unachezo kizungumzia. Ni genius. Anatokea katika kitengo ambacho ni maalum. Anahusika na masuala ya upelelezi wa kesi zile kubwa kubwa. Inabidi tuweze kuhakikisha kwamba anakaa katika sehemu ya usalama. Haya ndio yote bosi aliweza kuniambia. Rio alishindwa kuweza kuelewa kabisa. Nimekuambia hii ni sehemu ya kwanza kitu anakiita final life. Onda. Yes, Onda anaongea hapa. Nimekuelewa. Chofu de bakashkenda. Kuna mlipuko umeweza kutokea ndani ya chofu. Kwa hiyo inabidi tuweze kuelekea kwa moja kwa moja. Na vipi kuhusiana na mtu anambia tunachagua? Maamuzi ya bosi amesema mtu huyu yuko na sisi. Kwa hiyo inabidi tuweze kwenda kwa maeneo ya chofu ambapo kuna mlipuko umeweza kutokea. Sehemu moja anaweza kuita chofu. Kwa hiyo kuweza kusubiri ama kuweza kuelekea kituo cha polisi wakaunga moja kwa moja chofu ambaye kuna tukio la mlipuko liweza kujitokeza. Wao kama polisi ni jukumu lao la kuweza kupeleza nini chanzo cha mlipuko huo. Walifika eneo la chofu. Ofisa kwa huku. Una binti unaweza kumuita Risa, akiona mtaalamu unaweza kumuita Sada. Hawa ni wapelelezi wa kina sana. Tukieleza kutokea hapa Latisha. Tunaonekana dhahiri kabisa du kichwa chake kimeza kungolewa. Tala. Huyu ni nani? Anambia huyu. Huyu ni mpya. Kota kwa kisha. Una kaka kijana, Asada. Nini kinachoweza kuendelea hapa? Bakio za shwa sikuna kutomu sanga. Inasemekana kwenye ile eneo kuna milipuko mitatu. Wa kwanza umeweza kutokea na dakika 30 ziweza kupita. Miliki wa ile jengo jina lake liweza kutajwa. Inasemekana kwamba ile jengo tayari lishaweza kuathirika, alishaweza kupata hasara na baada ya kuweza kupata hiyo hasara. Ndio hali kama hii kaanza sasa kuweza kutokea. Miaka kama mitatu iliweza kupita. Kinjamako alivyoweza kuangalia. Wakati unafanya ukaguzi mlipuko mwingine wa pili unatokea pale pale. Yeye alikuwa akiweza kuchikicheki yani Song Sion. Alikuwa akiweza kukagua maiti ilikuwa pale nje. Alikuwa akiweza kuangalia sana kwenye mkono. Wakati wanashangaa ile mlipuko mwingine wa pili unatokea pale. Kwa sababu ameambiwa kuna milipuko mitatu. Sasa huu ni wa pili. Wa kwanza tayari. Hii ni hatari sana. Sehemu moja kuwa na milipuko mitatu. Sasa bomu la tatu liko wapi? Katuliza akili yake chap chap kuweza kusoma game. Na hapa atatambua kwamba mlipuko mwingine unakwenda kutokea wapi na ni muda gani. Yes, alitambua baada ya 10. Bomu lingine la kwenda kulipuka. Yes, ni hatari sana. Sababu mziki bado ni mzito, lakini kumbuka dhahiri kabisa tu kwamba hiyo ni sehemu ya kwanza. Kamkao ili tuweze kujiunga katika sehemu ya pili ya mashine kali unaweza kuita the final life. Hayo tukiweza kujiri zaidi na mengi tusiweza kuyafahamu kuhusiana na DC ya Song Sion mahali ilipoweza kutokea. Pia tunahitaji kuweza kufahamu DC mkali unaweza kumuita Rio ambaye ni askari wa polisi. Anajitolea kwa kila jambo. Katikati ya hii issue kuna nini kinachoweza kuendelea hasa? Nini kinachoweza kupelekea dogo anatafutwa? Utafahamu mbele zaidi. Bye bye.